Baada ya kumpiga vya kutosha, nashangaa kuna kitu kikaa kimedondoka. Hii ni moja ya Helene ambao siku moja ya jamaa, yani siku iliyokuwa imepita, alikuwa akimkimbiza binti Hoya na akaweza kujificha na kudondosha Helene yake. Ambia kuna deki mpumbavu mkubwa. Unatembea na Helene ya kike? Anaambia ya ikuhusu mjomba, yacha kama ilivyo. Zaidi tu ni kuomba nikupe tahadhari. Kama nitatoka, sijui utanibebea mbeleko gani hapa. Mbona za unachomoka hapa? Mjomba, hapa hakuna way. Yani hutoki. Moja tu. Yani utakufa kifo cha taratibu. Yani kifo hichi hakina maumivu makubwa sana. Mbia mwana halamu mkubwa mtoto wa kahaba. Mzee umezeeka bila wazee kukufahamu. Mbia kuna deku na ntukana matusi mapya kabisa haya 2020. Lakini napenda kusema kwamba nakusikitikia, maana utoki salamu. Basi uniue. Maana kama utaniacha, nitakuchemsha mzima mzima bila kukata vipande vipande, nitakunywa supu. Maneno yako konki. Ule maneno matamu. Hebu niambie sasa, kwa uwezo wako ulionao, unaweza vipi kuchomoka katika hii ngome? Waivei, hebu zali sala zako za mwisho bwana. Ujua tu ya kwamba utaliona tena jua, utaiona tena utaona tena mbara mwezi, hadi kifupi utoki. Asiendelea tu kuleta kiburi chako, utakuja kufa muda sio mrefu kabla ya muda ambao nimeupanga. Asa Shungchan. Ndoto yangu ilikuwa ni kukuua mapema. Mara kwanza ulinikimbia. Leo vizuri kabisa katika mikono yangu. Hivyo nadhani ya kwamba nitakuwa mjinga kiasi gani leo hii tena nikuache. Lang. Ha? Zou bian tianxia. Chirou. Sisi tutaondoka hapa, tutakuacha ufe. Waife ni moja kati ya watu wanaojikubali vibaya. Aliambia tu ya kwamba mi naomba tu nikukumbushe tena. Bado hujaniweza. Yaani kama bado ninaishi, basi amini ya kwamba bado upo nyuma sana katika mipango yako. Inabidi uzungumze ukiwa tayari umekata kichwa changu, ndivyo nitakavyoamini ya kwamba leo umefanya final decision. Kamata jamaa, nikupige kisu nini? Subili muda bado. Siwezi kukua haraka haraka. Ndege wa kwako manati ya nini? Mbuzi wangu bado nakunywa maji rambono, utafika tu muda kuingia zizini. Nataka ufe taratibu. Sitaki nikufe, yani ukufe kifo ambacho ni cha ghafla. Yani hii ni kote kukuonesha kwamba mimi ni shujaa. Mwambia bado umechelewa sana. Mamzi yako sahihi ni yale ya kuweza kuniua hapa hapa. Mbona nipangia? Uwezi kunipangia. Mtu kama wewe, mimi nina ka process kangu kazuri ka kukuua. Yani hapa ni chini ya pango. Hakuna njia, hakuna mtu wala ka kipande ka kukusaidia. Yani wewe ni kama ka kidole tu. Ndogo! Anadhalau vibaya sana mzee mzima. Akamng'ata hicho kidole ambacho amfanisha nacho. Ng'ang'ania kidole. Ng'ang'ania kidole. Akaondoka nacho mzee kipande. Eh bwana. Uwe fair fight. Kamchomoa kidole cha mwisho. Oh. Alipigika vibaya sana. Dondoshwa mzee mzima mikufu ya kufa miatulu. Eh bwana.
Binti aliweza kurudishwa gerezani. Pamatake. Sha. Mfungulie huyo. Kumbuka mission nzima direction yote alikuwa nayo yeye ndo aliweza kuwasomea ramani. Sasa kwa nini waifea ameingia katika mikono ya hawa watu? Shema chapu. Mwambie bwana hebu simama kuna jambo zuri nataka tuzungumze kidogo. Umeo shoto ba. Wewe ndo ulikuwa kiongozi katika ramani ile. Yohua Ambia pamoja na yote. Sina msaada tena. Ni xiang zama sha ta. Na kuomba. Changzhi dan yao. Unaniomba nini? Jiebei, yi chuan mie le. Niache kama nilivyo, fateni mambo yenu. Ni men dao shi bang le ma lao gou de mang le. Unadhani kuna jambo gani ambalo zaidi kaifanya likawa sawa? Ni shi da jia gui xiu yu wenhua. Ni ke Anasema mimi naitwa Choyang, kamanda mkuu katika kambi hii. Sasa kuna jambo moja ambalo nataka ni kuagize. Hakikisha kwamba unakwenda kumsaidia Wifei. Na utakuwa peke yako bali nitakukabidhi baadhi ya vijana ambao wataongozana na wewe. Hakikisha tu ya kwamba unamrejesha Wifei akiwa salama. Napenda kazi hii uweze kuitimiza kwa wakati.我原计划解救上歌村后，就让你和我们一道去剿满天星。不想黄一飞同志去救村民时被满天星抓了。你怎么不早说？ 哎呀， binti sasa alikuwa tayari kwa sababu taarifa ni kwamba hata mwenyewe amezisikia. Wifei yuko chini ulinzi mkubwa na matarajio makubwa ya wale maadui ya kwamba wanamuua Wifei. Binti chap chap akaingia mzigoni mzee. Hataki kumpoteza Wifei katika dunia hii. Kaipodi. Ee bwana. Basho. Wamefanya chumia jingong. Yumeo bia de bafa. Na ni jueda. Wame cong nari jingong cai neng you xiwang. Ta de chao xue jiu zai leiya shan ding. Anasema sehemu yenyewe ni ndogo sana kama mbavu unavyoweza kukiona kikombe hiki. Hili ni pango tu ambalo wapumbavu wao ndio wameweza kulitumia kama kambi. Nadhani ni eneo dogo sana. Anasema ndio, ni eneo dogo lakini lina milango mengi sana. Kwa imani ya kwamba tunaweza tukafika kwa wakati. Okay. Basi kama unajua njia iliyokuwa bora, unaonaje kama tutakuwa nyuma yako? Binti akasema hakuna kinachoweza kuharibika mkuu. Nitawaongoza. Sasa safari ni hapa kisha kwamba anakwenda kuivamia kambi ya ule nyangao mkubwa, mbwa mwitu, babu wa mababu. Macho manne. Wapate kumsaidia Wifei akiwa salama mzima wa afya njema. Hawataki kumpoteza. Yes. Shoulong mapi. Tubu tusi. Baada kutembea kwa muda mrefu kwa farasi ikabidi waanze kusogea sasa kwa miguu. Binti anasema inabidi kuwa makini. Mara nyingi sana amekuaga watu akiweka walinzi wao. Ni kweli. Walinzi wako wakushiba hapa ndugu yangu, wakaonekana. Lakini wakuchukua raundi. Yohoda. Asitoke huyo. Akalamba ya mguu. Taka kupeleka umbea. Wawili wako tayari kifo. Lakini moja tu ambaye ameweza kumsaidia. Lakini wakati huo kuna kundi hili hapa. Ibana akatumwa kitu nzito yapo. Wakaiona. Mashambulizi yakawa ya pande zote mbili. Hawa mbwa mwitu ni wengi mno na sehemu yao imezoea sio kawaida. Oho. Sema Wifei yuko wapi? Anasema Wifei ametekwa na anadhidi kuadhibiwa na muda sio mrefu kifo kitamkuta. Yaani mkichelewa dakika kadhaa mtaweza kumkosa Wifei. Atakufa yule. Mbavu mkubwa unaongea tu kizembe kizembe, atakufa. Hayo. Ambia sasa nitaongoza watu kadhaa kuweza kwenda kumsaidia Wifei. Okay, na shida. Baba vipi? Ubaki hapa. He bwana. Huku. Hunda. Yamana anapigika. Umeningata kidole yangu, sasa nimebaki na vidole vinne. Mbavu kweli, unakuraga nyama za watu eh? Yeah, mheshimiwa
怎么了？来了队人马，看下。huko kuna uvamizi ushatokea tayari, watu wanakuja huko. 鸟也飞不上来。wamejuaje tu kuku tena? 是。Mbea kudadeki, ojinga ojinga wekujia juku. Xiangqiba, arishi tushanda chenja lao wu. Nimshishi tushanda jen. Kambia tutaji kupigana nye, ebu jisari misheni basi. Lao wu. Sima jamani, hawa atakua tuwema. Fangxia uxi to huijia ba. Acheni kushambayana si tutaji msaada pia. Jidao nime doshi bei manlogo na. Tuneza kwa saidia tunajoma na pigana kwa sabu ya amri za kipumbavu. Nzari. Hebi alibuni kuwa wema katika jeshi ambalo linahitaji kutoa msaada kwa kila raia. Ambia mkuu inabidi jisalimishe, sitakuja tufe. Xiangqiba, nimhaidang shema? Nanda. Fanyeni hivyo, fuateni kila ambacho unachokisema. Anje nimehuichu. Ili kuepuka kifo. Chenja shauza. Aina shida. Busanhua. Tupo tayari. Shandara. Ujisalimisha. Zofen. Ila msituwe. Weo shohua busan shu. Mimi ndo nimeweza kutoa amri hiyo. Kwa hiyo hakuna mtu kuweza kuwaua. Baba, kasijika kamtegu waka. Pote lea pwete bwana. Aja nijitokeze tu. Tupo tayari. Wajuba kaona ni bora kuwa katika mikono salama, maana kifo kingewahusu vile vile. Haya. Huku sasa. Yuko Chayang alikadhalika yuko mrembo anaweza kumuita Hoya. Ishu ni kwamba lazima kumpata wifi akiwa mzima wa afya njema. Ndio kitu kilichoweza kusalia. Katuma askari kadhaa wazao kukwea milima. Hii ndo nasikiaga the hard way. The only way. Njia ngumu na ni njia pekee sasa. Utafanya kitu gani? Ili kufanikisha jambo lazima upitie njia ngumu. Usione kwamba watu wanapata mafanikio bure bure. Wanakuaga wamepitia magumu sana, kwa hiyo unahitaji kuwa na confidence kwanza ukapitia magumu na baadaye sasa uweze kwenda kuyapata yale ambayo unahitaji kuyapata. Eh bwana. Sasa vijana wawili ambao tayari wanakwea kwa kamba wakaona ikwele milima vizuri zaidi kutumbukia upande wa pili. Funga hizi kamba ili kusudi kuondosha wengine waanze kujivuta taratibu moja baada ya mwingine. Kumbuka tu ya kwamba ni katika sehemu ya 56 na zidi kusonga mbele. Katika kigongo hiki hapo unaweza kuita Catch the Wolf. Meitamboni bado tuko sambamba zaidi na sauti ya DJ Shizo Ima the Boy. Hey bwana. Watu wanahitaji sasa kukwea moja kwa moja kwenda kupita njia ya shortcut kisha kwamba anamsaidia kijana wifi. Sasa vipi watamuwahi? Hilo ni jambo zito na nigumu kweli. Nikusogeze katika sehemu ya 57. Eh bwana, tunazidi kurindima sambamba kama dawa, kama ilivyo